yatakayokuwa yakifanyika hapo kesho. Kwingineko ni kwamba viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Wajir wameipongeza miradi ya maendeleo inayoendelea na serikali ya Kenya Kwanza katika maeneo mengi ya kaunti. Akizungumzwa wakati wa hafla ya kutoa shukrani, mbunge wa Tarbaj Hussein Barre amesema miradi hiyo imewapa matumaini mapya wakazi na kumshukuru Rais William Ruto. Wakati wa hafla ya kutoa shukrani katika mji wa Tarbaj, mbunge Hussein Barre alipongeza juhudi zilizoongozwa na serikali ya Kenya Kwanza na kumshukuru rais kwa kuwapa kipaumbele maslahi ya watu wa jamii zilizotengwa. Mbunge huyo alisema ujenzi wa barabara ya lami kutoka Wajir hadi Kutulo utafungua eneo hilo na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi. Nataka kutambua na kusema kwamba hii serikali ni serikali ambayo inajali watu wake na kwa kuileta maendeleo. Hii barabara kuu mnaona kuanzia Wajir mpaka Kutulo itaanza karibuni. Hii mwezi tunatarajia award iweze kutolewa. Na hiyo award ikitolewa, hii barabara itaanza na itakuwa ni barabara nyewe ambayo watu wangu watatumia vizuri. Itasaidia functional interaction ya watu wangu. Kwa hivyo kama hii serikali, na wahimiza wafanya haraka hii barabara iweze kufanyika. Barre alisema mipango kama vile ujenzi wa visima na mabawa ya maji na serikali ya Kenya Kwanza itasaidia pakubwa katika kutatua changamoto za maji zinazowakabili wenyeji. Kuna program ya serikali ya kutengeneza mabwawa ya kunyunyuzia maji na pia kutengeneza visima vile virevu vya kuleta underground water. Hiyo pia iko kwa pipeline. Mimi pia nikiwa mbunge na pia nikifanya kazi na National Executive Water Department specifically, hizi programs zitakuja. Mbunge huyo pia aliwakosoa viongozi wa Mlima Kenya wanaoshinikiza kuwepo kwa formula ya ugavi wa mapato ya mtu moja kura moja shilingi, akidai kuwa sensa ya 2019 haikuwa ya kweli na haiwezi kutumika kama msingi wa kugawa rasilimali. Hatuwezi kubali IEBC ikitengenezwa na boundaries delimitation ikifanyika. We do not want the current census population figures to be used because they were doctored against our people. Hiyo tumekataa kabisa. Sivyo? Wakati wa hafla ya kutoa shukrani katika mji wa Tarbaj, mbunge huyo alisambaza dawa za kuua wadudu kwa wakulima katika eneo bunge lake. Ahmed Hussein, KT News, Tarbaj, katika kaunti ya Wajir. Na mtazamaji, hebu tafakari, itakuwa